nitawaacha mpige mpaka session yangu itakapokuja. Lakini sasa hivi nataka kufanya kitu kimoja tu, kuweka kumbukumbu na vile vile kuonyesha versatility ya Irie Sound. Mimi nitapiga tracks ambazo nyingine zitakuwa kumbukumbu kwa wengine wanafahamu, wengine hawafahamu, lakini piga mbili tatu ambazo angalau zitakuwa same introduction ya usiku huu. So you're so young and I